Sasa tumemalizia kuweka mahindi yetu kwenye gunia, na ukiangalia kwa makini utagundua kwamba mahindi haya yamefika kwenye huu mstari wa juu, na kulingana na kipimo cha hili gunia, utapata kwamba yakifika katika kwenye huu mstari tayari ni kilo 100 za mahindi. Basi mahindi yako yako tayari na unaweza kufunga mahindi yako sasa kwa kuhifadhi. Tunapofanya hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapunguza kiwango cha hewa ambacho kiko ndani ya gunia kabla hatujafunga gunia letu. Kwenye ile pallet yasiwe chini kwenye flow. Kwa Kiingereza tunasema